Ndonge. Ah. Tayari. Kiukweli ni jambo la kitaifa tu. Ni kuona kwamba tunapoona kwenye historia watu wengi wameandikwa, watu wengi wamezungumziwa, watu wameelezewa, lakini kuna watu wamejitoa kwenye nchi hii, wamefia nchi yao. Lakini kizazi cha kwetu ni kizazi ambacho kimeingia lawama na mpasuko umekuja kutokea sasa katika kizazi chetu. Nikajiona kabisa kwamba kuna haja kubwa ya kutaka kutoa mchango wetu, na hata Mheshimiwa Rais anapozungumza kwamba hebu tushirikiane, hebu tusaidiane, hebu tusaidianeni, nikaona ipo haja ya kufanya hili jambo, kuleta ushawishi kwenye hili jambo. Kwa hiyo kaishawishi wizara ikaona, ikaratibu, na hatimaye tunakwenda kulizindua hii kampeni ya uzalendo tarehe 8, na Mheshimiwa Rais ndo atakuwa mgeni rasmi pale Dodoma. Lakini lengo langu si kuzindua tu. Lengo langu maana yake ni kufanya hamasa kwa watoto mashuleni, kwenye vyuo, na kuhakikisha kwamba kunakuwa na mtaala kabisa. Watu wanasoma somo la uzalendo na wanafanya mtihani na wanafaulu, ili watu wajue historia nchi hii haijafika hapa kwa bahati mbaya. Hii waone kabisa kwamba hata muasisi wa nchi hii alipotaka nchi hii ifike hapa leo, aliplani miaka mingi nyuma. Kwa hiyo na sisi lengo letu ni kuplani miaka mingi mbele. Hiyo ndio lengo langu. Lakini pia si kampeni binafsi, ni kampeni ambayo nataka kwamba unajua kuna kuwa na muona maono na mbeba maono. Ni wazo, lakini utekelezaji wake linamhitaji kila mtu. Watu wengi wanaweza kusema hii kampeni kwa sababu wazo limetoka kwa Mpoto, basi tumsusie tu. Hapana. Na serikali ni taasisi ambayo pia inataka kupelekewa mawazo. Kwa hiyo tushirikiane, kila mtu kwa nafasi yake na nafasi yake katika kuikomboa na kuisimamisha nchi hii ibakie kama ilivyokuwa katika historia yake. Pengine nikataka kujua kitu kutoka kwako. Awali pia tulisikia pia ile mzalendo kiongezwa pia na wasanii. Tofauti yako wewe kati na hao yupi? Au lile wazo kiendeleza? Yeah. Unajua mimi nafikiri watu wote wenye taasisi za kizalendo wote niliwapigia simu. Nikasema kuliko kufanya kazi kwenye makundi, ni vema tukafanya kazi kama taifa. Kwa hiyo na ndio maana unakuta wazo kampeni sio ya Mpoto, kampeni ni ya serikali. Kwa hiyo serikali inataka wadau wote wenye kampeni mbalimbali tuungane kwenye kampeni kubwa ya kitaifa. Yaani hauwezi kuwa na kampeni ya kitaifa fukawa na kampeni ndogo ndogo. Ni kwamba katika utekelezaji unaruhusiwa kufanya, na ndio maana kuna kampeni nyingi za kizalendo, sijui nchi yangu kwanza, kuna wengine sijui Tanzania kwanza, zalendo kwanza, lakini tunaungana wote, tunakuwa na msimamo mmoja wa kusema lengo ni zuri. Kama unafanya uzalendo sio vita. Watu wasichukulie tofauti, hapana, sio vita. Unafanya uzalendo ni jambo zuri, pia fanya. Lakini pia ni vizuri tukaungana kwa wote ili tuwe na nguvu ya pamoja, tukaenda mbali zaidi. Pia kuna swali kwa sababu ni balozi, nitaka kufahamu. Tunapoongelea uzalendo unaanzia kwenye tamaduni, mila na desturi. Lakini kuna changamoto ambayo nimeiona mimi kama ni mtazamaji ambaye pia ni mzalendo. Kuna watu ambao wana ile platform kubwa kuweza kukuza uzalendo. Lakini nilikuwa nikila nikiongelea kwenye sherehe nyingi, naona kuna tamaduni za ndipozi na shamili hasa kwa ya sasa hiyo ndo tunazungumza. Itaisha baada ya watu kujitambua. Hauwezi kuisha kwa sentensi moja tu. Baada ya watu kurudishwa kujua nchi yao na kujua kwamba wenzetu wamewezaje kufika pale walipofika, ndio mtu atajikuta mwenye. Zamani watu walikuwa wanavaa bendera ya Marekani kichwani, siku hizo wanavaa havai. Zamani watu walikuwa wananing'iniza funguo sijui nini za kuna kiolders za Marekani, za mataifa mengine. Sasa hivi zipo ni taratibu, kwa sababu watu wameona ni ushamba. Hawezi kutangaza utamaduni wa mwenzako wakati uko hujui. Kwa hiyo mimi naona ni kwamba kila kitu ni time, na ndio maana ikaitwa kampeni. Kampeni maana yake ni tunaangalia engo zote: lugha, chakula, mavazi, mienendo, everything. Kwa hiyo tunataka tumsikie Mheshimiwa Rais baada kuizindua atatoa mwongozo gani tarehe 8. Hiyo ndio jambo kubwa ambalo tunalisubiri hivi sasa. Nimefurahi uliposema unaanzia shule na kwanza. Pengine sasa wale wanafunzi huko nchini wanafanyaje na kampeni? Ndio maana umeona pale kuna maafisa tamaduni, kuna maafisa wilaya, wote watashibishwa. Ndio maana kampeni hii watakaoteuliwa watakwenda kila mkoa. Tutafanya mikutano, tutafanya makongamano, tutafanya warsha, tutafanya dialogue, tutazungumza. Itaingia taratibu. Sio jambo ambalo linaweza kufanyika kwa muda mfupi na kwa haraka, hapana. It take time. Lakini taratibu tutakapofikia ndio hapo kwa upande wetu.